Kasako Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho. Karibu Kasako Media. Spika wa bunge la Iran Mohammad Bagher Ghalibaf siku ya Alhamisi alipuuza ripoti kuhusu uwezekano wa makubaliano kati ya Iran na Marekani, akishutumu vyombo vya habari vya Marekani kwa kueneza kile alichokieleza kama kampeni za mara kwa mara za kutoa taarifa potofu, kulingana na vyombo vya habari vya serikali ya Iran Press TV. Katika chapisho kwenye X, Ghalibaf aliziaki ripoti za hivi karibuni zilizochapishwa na chombo cha habari cha Axios chenye makao yake Marekani, akiziita kwa kejeli Operesheni Fauxios. Operesheni Niamini Kaka imeshindwa, sasa turudi kwenye utaratibu na Operation Fauxios, alisema. Kulingana na Press TV, Spika wa bunge la Iran alipendekeza kwamba usambazaji wa ripoti kama hizo ulionyesha mpangilio wa kawaida katika uandishi wa habari wa vyombo vya habari vya Marekani, hasa habari zinazohusishwa na vyanzo visivyo na majina ambayo maafisa wa Iran wamevikataa mara kwa mara kama visivyo na msingi na baadaye vimethibitishwa kuwa ni vya uongo kila mara. Wakati huo huo, mazungumzo kati ya Washington na Tehran yanaripotiwa kusonga mbele kuelekea makubaliano ya awali yenye lengo la kusimamisha uhasama wa sasa na kuanzisha mfumo wa mazungumzo mapana ya nyuklia. Kulingana na ripoti ya Axios ambayo iliwataja maafisa kadhaa wa Marekani na vyanzo vinavyofahamu mazungumzo hayo, maendeleo hayo yanaonekana kama maendeleo muhimu zaidi tangu kuanza kwa mzozo huo, ingawa azimio la uhakika bado halijapatikana. Mfumo ulioripotiwa una mkataba wa uelewano wa ukurasa mmoja wenye pointi 14 ulioundwa ili kusababisha kusitisha mapigano mara moja na kuzindua dirisha la mazungumzo la siku 30 ili kupata suluhu pana zaidi. Chini ya masharti haya, Iran ingeripotiwa kukubali kusitisha kwa muda mfupi utajiri wa nyuklia. Kwa kubadilishana, Marekani ingeanzisha kuondolewa kwa vikwazo na kufungia mabilioni ya dola katika mali za Iran. Zaidi ya hayo, mataifa yote mawili yangejitahidi kupunguza mvutano na kupunguza vikwazo vya usafiri ndani ya mlango bahari wa Hormuz. Ripoti hiyo inabainisha kwamba masharti mengi yana masharti ya matokeo ya mazungumzo zaidi, ikidokeza kwamba njia ya kusonga mbele bado imejaa hatari ya mgogoro mpya au kipindi kirefu cha kutokuwa na uhakika. Maafisa wa Marekani waliambia Axios kwamba uamuzi wa hivi karibuni wa Rais Donald Trump wa kupunguza shughuli za kijeshi katika mlango bahari wa Hormuz ulisababishwa na uvamizi huu wa kidiplomasia. Diplomasia hiyo inaongozwa na wajumbe wa Marekani Stephen Witkoff na Jared Kushner ambao wanaripotiwa kuwasiliana na Tehran kupitia njia za moja kwa moja na wapatanishi wa pande tatu. Basi kwa kupata habari zaidi, jiunge na Kasako Media. Kasako Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho.